Yes. On m'écoute, oui. My YouTube channel in le French. Okay. Salut à tous. Je vous aime beaucoup au nom de Jésus-Christ. Yes, je m'appelle Nicolet, Je suis mère de 4 enfants. Demain, c'est le jour de mon mariage. Kama kwaya, 1, 2, 3. Hi guys, welcome to Susie's channel. Woma. Tuambiwe ni nani? Mimi ni Taji. Na nitangaji. Hey, just tell us who you are. Mademoiselle. Hey. I am Victoria. What do you do? Okay, I'm a graduate BCom. I'm a musician. Play F for respect. To add upcoming. Yo, I've only released one song. Oh, wait. Tell us the song. Hey, give us a snippet. Funny enough, I am so single, but nyimbo yangu ni a marriage. How funny is that? Ebu sing for us, kidogo. Oh, alafu tuambie title ya ngoma inaitwa aje. We go check it out where. Inaitwa Ndoa. Mhm. Bado sijaweka YouTube, but I'm on my niko kwa harakati ya kuweka YouTube. Kabisa. Inakuja. Pole, two months at a time. And we thank God for that. Song it. Here is me coming. Manze na kiapuketi chini. Unakosa ni mkiti ya. Inaitwa Ndoa, so it starts like this. Kumbuka ni wewe mwenyewe uliyeweka hadi. Mpendwa mbele za Mungu na umati wa watu, kumbuka ni wewe mwenyewe uliyeweka hadi. Mpendwa mbele za Mungu na umati wa watu, ulisema nitakupokea wewe uwe mwenzi wangu wa halali tangu leo. Yep. Oh, you just nini? A sweet voice. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Sauti za wengine lakini za mrudisha nyoka pangoni. Ah, mashallah. Hello. Hi. How are you? Unajua? Ona dukuoni macho. Ebu atu show. Hapana, ni kuno. Kama zako nimefupa zimeshikana nao. Nikunona. Mimi nikona. Unaona mashavu? Si kunaona, we were born this way. Ni mabondi natokea huko. But then nimeona niko peke yangu, acha niende. You know some of us hatuwezi nyoa nywele, tutaficha wapi mashavu bana. Thank you. Unaitwa nani? Mimi naitwa Esther Wanja wa Shohe. Ehe. Mhm. Una do? Guys, si nakunywa juice. Nice. Chills. 0000. Relax. Who are you? We are sorry, Mama. Oh my God, Doris Mutia is my name. Mm-hmm. Yeah. What do you do? For a living, I'm in ministry. Oh. So what do you love? What gives you motivation to go to work every morning? Oh, every morning. Pesa, Mama. Huh. Other than money, yes. The fact that your work has a purpose. See people like being transformed by the word of God. Nice. So that encourages us even. Encourages me, and we share the same sentiments with my colleagues.
So, tuko minister. We are charged. Hi. We are charged. For sure, so if you were. Yeah. And I celebrate you so much. Thank you. Look at that. My dear friend. She should have started. She has the audacity. Because the bar has already but you see, but you see also, everyone's, you can't just give the same sentiments she has given because you're so unique. God saw, God looked at the earth, akaona there's need for you. Tungechekaje. Tungechekani. Unaweza endelea kutukwambia ni nini unafanya kwa maisha yako ya kisasa. Kuna mtu kama by the way watu wangu. Kuna maisha ya kisasa? Maisha ya saa hii. Sasa Kiswahili na nini? Sasa hivi. Kizungu ndio hiyo. Kizungu si kidomo chako kwanza. Jehova, Jehova. Sasa sijui tunaelekea wapi. But don't worry, it is God. Tunaenda French, mademoiselle. Merci. Merci. Ha. Show mapelevu. Acha hapo. Stop. Utaongea maneno ujui. Utaambia utaanza kuambia Mungu hapa bonne nuit. Yaani good night. Anyway, kwa mwaka akini situation, sijui so okay. How do you not know Sheng? Sheng ni ile tu ya juju. I know I can speak confidently in English, I think. I speak fluent Kikuyu. I can also read fluent Kikuyu, like the Kikuyu Bible. I read fluently. Wow. The Wapishi, first of all, to say to the Wapishi, yeah. Hey, you guys. Where's our drink? To the chefs. I'm still doing hospitality management. Become procurement and then you're also doing hospitality. Wow, what am I speak of diversifications? Diversify your portfolio. Yes. I still want to do classes. English is a mudogo changu. Shida ni tutatoa aje kwa watu ni kutoka tu because writing you can write well. Tutaandika shida inatoka aje. But ni kwa my place serious. Mimi kitu wewe nishigele. Nisengenya na yeye. Testimony yangu because tumekaa na bwana wangu
11 years kesho ndo tunafanya harusi. But hiyo 11 years tumepitia mambo na tumepitia kabisa. Unajua 11 years hiyo tunafanya harusi tena mimi na furaha because tumeishi tumekaa. But Mungu akikubariki na Bwana kukae pamoja hata tunapatana leo kesho tunafanya harusi. Ni mzuri kama ni Mungu amekutumia ni Mungu unaweza kaa. But ukipatana na boyfriend ukuwe bibi ya maombi, ukuwe mwanamke ya maombi. Ila kitu ukitaka kufanya kwanza weka Mungu akuwe msingi kwa maisha yako. Na kila kitu unataka kufanya. Unaona, sisi tumekaa, sio tunjo, ukaa tulikuwa na pesa, basi tulikataa kufanya harusi. No. Na hatukukuwa na possibility ya kufanya harusi. But Mungu alijua tupitie hiyo miaka zote because tujuane. Mimi divorce never kwa maisha yangu. Never. Na secret moja pia unajua ni nini? Mungu akikutumia boyfriend utasikia kitu moja kwa roho yako. Ukikosana na yeye, no, unajua ukikosana na yeye utasikia ka uchungu hata ameku kosea, but utasikia tu roho nyingine iko ndani yako umsamehe. Yes, lazima usikie hiyo roho. Na kitu kingine ni kuombea boyfriend. Kama unampenda, lazima ama boyfriend. Yes. Muombe because maombi ndio Mungu atasema tu huyu. Lazima toe pesa akuje aone familia yako. So see marriage peke yake you can pray even for your relationship. Yes. Yeah, because mwanamke ukianza kufanya hesabu ya maboyfriend mingi sio mzuri. Sisi kwetu tutakuwa kama swali kubwa imesha mkuu iko tu hivyo. Kila mwanaume anakuja. Hiyo sio mzuri. Lazima usifanye hesabu za maboyfriend mingi sio mzuri. Unajua mwanaume anakuwa different na mwanamke. Yaani mwache kuwa players. Unaweza kuwa na hiyo tabia ya kuchange paka utapata warafiki wawili wametoka na wewe. Sindio? Lazima ukipata mmoja, unaona maisha inaendelea. Unasikia hata usikenge hata kitu, hiyo inakufurahisha kwa huyu mwanaume. Lazima umuachane. Sindio? But ukisikia mmoja unasema, "Eh, mimi nampenda." Utaona utasema, "Mungu mimi napenda huyu." Na Mungu atafanya huyu akuwe mzuri kwako. Na Mungu atafanya akuwe mzuri kwako. But kama wewe umpendi, unamjua tu kama kupangwa kando tu, huyu tu ni kule tu pesa yake, huyu tutaachana. Sasa Mungu atafanya aje huyu bwana akuwe na roho ya kutoa pesa kuje nipe kwa. Hakuna haezi. Haezi. Lazima kuomba. Na kitu ingine kuomba, ombanga Mungu akupitishe kwa hiyo njia ya mtu utapatane ya kuwe mzuri. Kwanza hapo sana. Yes. Sio tu Mungu nipe bwana, Mungu nataka boyfriend, omba Mungu. Nipe boyfriend, unataka na yeye maisha. Sitaki kuchange. Sitaki watu waanze kunifanyia hesabu ya boyfriend. Mungu nitapeleka boyfriend wangapi kwa familia yangu? Wandugu wangu wataona wa boyfriend wangapi? Na familia inaweza ikachoka. Si ndio? Hata wewe uko serious, bado unapatana na huyu wa boyfriend sio mzuri. Wewe unawabeba kwa familia yako. Familia wanakaa sema na mtoto wetu amechange sana. Unaona? Basi tuombe. Luombe because mimi nimesha hapo mimi nimaliza hiyo kazi. Niko sawa. Kasa hapo lazima niombe. Tuite kwa hiyo njia. Mungu afanye, Kutane na boyfriend mzuri. Mimi hapo ni shosho. Niko shosho. Mama na mtoto wanne. Mayai imeisha. Sasa bwana amesema wacha akuje anipe because mayai imeisha. Mimi hapo niko shosho. Sasa nikikaa Mtoto wangu ya kwanza kuna 15 years. Wow. Ya pili 13 years. Ya tatu hii kijana ulitoka. Usinitumie mtu huyu atanisumbua maisha. Unaona? Usinitumie mtu huyu atanisumbua maisha. Na Bible inasema Mungu yeye mwenyewe anasema anaweka different. Na huyu anamtafuta na huyu anamtafuti Mungu. Huyu awajui Mungu. Naelewa kwa Kiswahili eh? Yes, sasa sisi tunatafuta Mungu lazima Mungu atutumie watu wazuri. Na kanisa ibarikiwe na wazazi wangu wafurahi. Si ndio? Na sisi tukue a testimony ya kushukuru Mungu. Basi Mungu tukipitia kwa njia mbaya, kupatana na watu ambao tutaanguka.
But vous êtes à tout à l'aise, Holy Spirit, quoi à la Sisi? Tembe à la Sisi. Ou tourne chez Mzi à Mouzuri, y'a pour tembe. Ou tout le monde est à Zuri, y'a pour Kana. Y'a ça, ça. Ah, Santi! Il est aussi dans la la. So, guys, it has been real. Thank you, girls, for such a wonderful time. Thank you for giving us the opportunity to speak on your channel. Yeah. We are grateful. Personally, I am grateful. Your song will be great. You have such a beautiful voice. Okay, we pray that God will use your song to reach so many people. Yeah, you go with our blessings, full blast. Thank you guys. Thank you. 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 Thank you